This is the situation. Tuesday morning, the 16th of July. Watu wako tao. Si wengi sana, but it's a good morning. As you've seen behind me, na police officers. Wako hapo, wako ready for the D-Day. Yes, na kuna watu pia wamefungua biashara. Though most of the businesses are closed, but kuna watu wamefungua biashara, but kuna watu wameogopa kufungua. There are shops that are closed. As you can see, makarau wako tu everywhere. Ukikaa tu hivi kidogo, unaona makarau. Yeah, makarau wako everywhere. Kwanzia huko Parliament Road hivyo kumefungwa, hauwezi ingia. But we shall see. We are waiting what will happen in the next few hours. We are expecting Gen Z's to come out in masses, and as they have said online, you can go and see most of the Gen Z's have declared that they will be on the streets today to protest their grievances and air out what they want the government to hear them and the government to do, rather. Yes, yeah, so let's wait and see how the day will go. Yeah, so this is currently the situation in town Nairobi. Yeah, and yes, let's wait and see. Eh, tafuta penye kuna maandamano. Hakujeta huko, tafuta penye kuna maandamano. But hapo tu saa. Yeah. Kuna ule pale na simu sikuwa namuona amevaa shorts. Anatafuta penye watu wa maandamano wako. Huyo, huyo, huyo pale, ule katikati, huyo, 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 huyo. I don't know if you can see her na bag. Ndio huyo na shorts anaenda. Yeah. Police cars are everywhere. The green trucks. Yeah, so let's see what is happening. But there are not so many people in town today, as you can see. Yes, so let's wait and see. Martin Dean, when is Gen Z? Niambie. Wana una aje tutakuwaje leo? Mbona watu wanatoka kwa streets? Wanakuja kupigania watu waliuawa, number one. Those who have been found killed, wametupwa kwa dump site. Number two, wanasema Ruto must go. Because hajashika wale polisi waliua watu. Alafu number three, analeta fake culprits kwa face ya Wakenya. So those are sorry for the inconvenience. Endelea. Hata nilikuwa nimemaliza. Uko umemaliza? Hiyo ndio reason speak yake watu wako kwa street leo. Ndio mingi But see, the president has been responding. Mbona unasema people should still go out? Because those reasons wametimiza zingine bado. So hizo ndio wanataka tukimize. Sawa basi. Okay. Yeah guys, tuko the area around CBD, the heart of Nairobi. Guys, this is the heart of Nairobi city, and as you can see, business is almost as usual. Watu wanaenda makazi, but there are shops that are closed like these ones, you can see, zimefungwa. But there are others that are open. Yes, most of them zimefungwa, but you can see even that restaurant there is open. And people are walking, and I think the people are just doing their usual today activities. Yeah, doing their jobs. And ready to be a Kenyan and pay taxes. Yes. I'm also a Kenyan who is at work. Being a journalist ain't a joke. Yeah, so I'll be here to keep you updated on what's happening really at the heart of Nairobi. Yeah.
Sisi tunangoja tu watu wakimbie. Tuliambiwa tukae nyumbani. Mkae nyumbani sisi tuwawakilishe. Mkae nyumbani mtuwakilishe. Venye inafaa, venye inafaa. Kapesa kadogo uende nyumbani. Masiwe patika. Sitaenda. Sitakaa mahali tu. Ungoje tu. Watch tu. Vile hiyo tunatoka huko saa 2 na nusu ama saa 3. Bado kuna maandamano sasa sisi tunaingia kwa bado sikitaka tunaingia kwa. Kana jona ni kubwa. Ni sawa tu, ni sawa, ni sawa. Aya, asante.